Dunia mbaya, dunia mbaya, dunia mbaya. Run. Shenzi hizi. Wanaume wenye hata wana kazi ya kufanya kwa plot. Medhani mmenieza, eh? Hey. Mimi ndiye nani? Nini hiyo design? Huyo mtupi shina macho. Wamefanya tu kazi ya kunichungulia kwa bafu. Au wako hivyo? Wako hivyo hawataki kuona. Hey, ushenzi wasiniletee mimi. Na imagine lazima wahame kwa hii plot. Lazima wahame. Lazima niambie landlord wahame kwa hii plot. Hey. Ni wajinga sana. Hawa vijitu viwili hizi vitu hizi vitu hizi vitu viwili hizi. Siwatafute wanawake wawachungulie sana. Hawezi pata. Sasa imagine unakuja wananiangalia vile ninakaa hivi wananikula tu kwa macho. Eh, huh? Si watafute mwanamke wako wanachungulia. Sasa wamezoea kufuata wanawake kwa babu. Magi oran, magi duadi wokae ndi wasumbuni ari.